Mvulana kwa jina Prince Tamino anakimbia kwenye msitu mweusi akifuatwa na joka. Linaposimama tu ili kummeza, wanawake watatu wa ajabu wanatokea na kuliua joka hilo kwa kilio chao kikali cha vita. Ndivyo inaanza Die Zauberflöte ya Wolfgang Amadeus Mozart au The Magic Flute. Fantazia hii ya Singspiel, aina ya opera ya kitamaduni yenye muziki na mazungumzo, ilionyeshwa kwa mara ya kwanza mnamo 1791 mjini Vienna. Ingawa inaweza kuonekana kama hadithi ya kitoto, opera hii tata imejaa ishara za kupindua na sasa inachukuliwa kuwa mojawapo ya opera zenye ushawishi mkubwa zaidi katika historia. Kukimbia kwa Tamino na joka ni mwanzo tu wa safari yake. Wanawake watatu wanamuita kiongozi wao Malkia wa Usiku. Yeye kwa upande wake anamtuma Tamino katika harakati za kumwokoa bintiye Pamina kutoka kwa mchawi mbaya Zarastro, na kumsaidia katika safari yake anampa filimbi ya uchawi yenye jina. Hatimaye Tamino anampata Pamina kwenye hekalu ya Zarastro, lakini nyuma ya mistari ya adui, Tamino na Pamina wanajifunza kwamba wako upande usiofaa. Malkia wa Usiku anataka kuutumbukiza ulimwengu gizani. Kila kitu ambacho Tamino alifikiria alijua kilikuwa kibaya, kumjaza shaka na kuchanganyikiwa. Kwa hivyo jitihada mpya inaanza kwa Tamino na Pamina. Ni lazima wapite majaribio matatu ya hekima, na hapo tu ndipo mchana unaweza kuushinda usiku. Wakisaidiwa na nguvu ya uchawi ya filimbi, vijana hao wawili wanashinda majaribio haya na majaribio ya Malkia ya kuwaharibu. Hatimaye wanaingizwa katika hekalu wakiwa wamerudisha usawa katika ufalme. Vipengele vingi katika hadithi hii ya kipekee vilichochewa na ushiriki wa Mozart katika shughuli za Freemason, mtandao wa mashirika ya kindugu kote Ulaya. Sehemu kubwa ya historia yao, ishara na ibada zilitoka enzi za kati. Lakini washiriki wa Freemason wa wakati wa Mozart pia waliathiriwa na maadili ya Ulaya ya karne ya 18: urazini, ubinadamu na mashaka kuelekea mamlaka za jadi kama vile ufalme na kanisa. Alama za shughuli za Freemason na maadili haya kuona nuru hupatikana kote kwenye opera. Ikiwa hii inaonekana kama nadharia ya njama, hiyo ni kwa sababu ni kama ilivyokuwa wakati huo, lakini sasa imechukuliwa kwa uzito na imekuwa mada ya uchapishaji mkubwa wa kitaaluma. Kwa mfano, baadhi ya wasomi wa Mozart wanaamini Malkia wa Usiku anasimamia Maria Teresa, malkia wa milki takatifu ya Kirumi ambaye alipinga shughuli za Freemason na kuipiga marufuku huko Austria. Ingawa kunaendelea kuwa na mjadala kuhusu maana mahususi, tafsiri na eneo la marejeleo haya ya kimasoni, wasomi wanakubali kwamba wako hapo na wanakusudia kikamilifu. Moja ya alama hizi ni nambari 3 iliyowakilisha usawa na utaratibu wa washiriki wa Freemason. Sasa nambari ya 3 bila shaka ni rahisi kupata katika kazi yoyote ya usimulizi wa hadithi, lakini inajulikana hasa katika filimbi ya uchawi, majaribio matatu, wanawake watatu, roho tatu na milango mitatu. Mengi ya muziki imeandikwa katika E flat major ambayo ina flats 3 katika key kuu yake, na kihistoria mila ya kimasoni ilianza na kugonga mara 3. Opera inazirejelea kwa kuzifungua kwa sauti 3 kuu zilizokamilika kwa kutua kwa kiasi kikubwa. Sauti hizo ambazo hutokea tena katika kipindi chote cha opera hutumikia kusudi lingine. Zinakamata safu ya ajabu ya opera katika kiwango kidogo cha aina yake. Sauti ya kwanza, E flat major, iko katika nafasi yake asili ya mizizi, rahisi na isiyopambwa. Inafanana utoto wa Prince Tamino ambaye katika ujinga wake anakubali kila kitu ambacho malkia na wanawake wake wanasema bila swali. Sauti ya pili ni C minor yenye uchachu kuu ambao unaakisi huzuni na shaka ya Tamino katikati ya opera. Hapo ndipo ulimwengu wake na mawazo ya mema na mabaya yanapogeuzwa kwenye vichwa vyao. Na mema na mabaya ni vinyume viwili tu vya opera. Inaangazia baadhi ya madokezo ya juu na ya chini kabisa katika opera: mchana na usiku, nyimbo rahisi zenye melodi za kuimbika na muziki ngumu wa kutazama mbele. Kielelezo kikuu cha opera kinahusu kusawazisha mambo haya yaliyokithiri ili kufikia uwiano kamilifu. Ili kutafakari hili, sauti ya mwisho katika ufunguzi inarejesha utaratibu wa muziki. Inarudi kwenye E flat major ya ushindi, sauti ile ile ambayo ilianza nayo, lakini ikigeuzwa kumaanisha kwamba Mozart alihamisha noti ya chini hadi juu. Ingawa inabaki na upatanifu wake wa asili, sauti hiyo inasikika juu zaidi, ikielekeza kwenye kupata nuru. Hiyo ni sawa na Tamino
ambaye katika kupita majaribio yake anarejesha usawaziko katika ufalme huku akikuwa na nguvu, hekima na kamili zaidi. Ikiwa unafurahia kujifunza kuhusu historia, jisajili kwa kituo hiki, kwa sababu masomo ya jana yanaweza kutusaidia kukabiliana na changamoto za leo.